Kuja babe nikushike. Welcome back to Breezy and Kara family. If you're new to the channel, don't forget to hit that subscribe button and to turn on the notification bell. If you're new, if you belong to the family, then for tuning in, guys. So leo ni ile siku tunafaa tuende tao kai. Alafu Breezy yeye uniambia nianze kumika mapema ndio nisimkalishe. So I want to nishabango. I want to see the reaction. Test to me. What did you just say? It's okay. Me, by the way, me talk about at last, the other go again. Gonna put me at it. Talk me about it. Sorry, Shaoga. At a madam, the biggest thing to end that out. Pick a picture. Kuja babe nikushike. Ya mwisho kanaangalia mbinguni. Imagine unakanga hiyo. Alafu
nakuja. Nipige mbili. Nipige mbili. Hala. Nipige mbili. Ingine. Ya mwisho. Mweka kibarasta fulani. Kuja, kuja. Kani kuna singa hapa. I want to protect you, Kara. Eh, mimi lakini ni kagome cha chisha. Eh, kwanza ukivaa Dior uko hivi. Yoma piano lazima. Acha dukso kuma. Hello guys, it's so Sapiol, it's Breezy Kara. Apa, kwani na roll? Shit, hata nishasahau. Guy nishasahau adina. Na kuonyesha ati na roll. Kwani ndio kwani uko na roll? Kwani unafanya? Roll and coach. Ni bona. Kacho jingi. It's your boy. It's your boy, Breezy. Acha nitoe miwani. Acha niwavalie it's original Versace msisahau. Yeah, so guys. Kara amekuwa na ups and downs juu nini? Please don't leave me, Kara. Yani Kara. Acha nifanye. Yani unafanya. Yeah, it's your boy. Alafu unafanya. Lakini kwa nini mnavanga hivi bibi? Eh? Yeah. You know. You come yego. Hey, look on the icy. Rolex. Versace. LV. Alafu Nike. Off white. Kwiki kara yuko leo. Guys, aki nini? Si, kwanza bebo napenda tumani. Gani? Tule tuandibu. Oh. Utu ndio tulipatana siku ya kwanza. Uliko hivi. Unakumbuka siku ya kwanza kwa bashara yu. Uliko unanifanya hivi. Ni robose. Acha ni robose. Shika. Uza jinga. Hey, turu. Yeah, it's your boy. Breezy. It's your boy. Girl. Ati girl, girl, what's the one I pay? I'm kama mimi stande. One second. Eh. So I be kama wewe edge. As in, si mimi nime try ati. Hebu try. Asa babe, we'll stay at the lead lane takwa ni. Hebu try. Huh? Acting like Breeze. Hebu act. You know many pata, we? Super complete anadai nishakuwa artist we ebu change ebu ba ingine nione vile super complete anadai java the guys I think anafaa ba ingine tole vile super complete anadai java the mimi nadai kuna Breezy. Hey, it's your boy Breezy. Yeah, super complete anadai java the mimi nadai kuna. Hey. Shigidi dating. Oh my bless. Lord, Sam bless. Kwani uji song ya bwana yako na wengine unajua. Eh, ho. Shigidi dating. Yani mimi. Eh. Yani mimi naweza jam yani. Alafu yo kiatu, ebu mpamuzie kidogo. Last it up. Lakini kitu yo ni mama ni picha mbili be. Ingine? Ingine? Mwana
Guys, I guess ata nisha sahau tuna roll nisha mwonyesha camera.